Yes, bana tuko na mwanafamilia wa Konde Gang ambaye tayari ameshafika kwenye red carpet za siku leo ambapo panafanyika uzinduzi, yani pre-party ama ile listening party ya album ya Harmonize. Bana inakuaje? Poa sana. Sema. Kwema kabisa. Mbona kama kinyonge? Hamna, so fresh. Siku leo inafanyika listening party ya Harmonize album yake. Kipi ambacho wewe unacho cha kumwambia? Kikubwa cha kumwambia Harmonize ni msanii ambaye kwanza licha tu ya kuwa ni bosi wetu, msanii ambaye ametutangulia kwenye kafanya vitu vingi ambavyo sisi pengine bado hatujavifanya. So kikubwa cha kumwambia aendelee kufanya vitu hivyo hivyo vikubwa ambavyo aendelee kutuinspire sisi wasanii wake ambao tunakuja. So aendelee tu kufanya mambo makubwa ambayo anatakiwa afanye na sisi tuinspire ili tuweze kufanya vitu ambavyo vikubwa zaidi ya yeye ambavyo pengine anavyofanya. Ilianza kutoka album alafu tunaona baada ya muda ndio inakuja kufanyika listening party, na hii ni kutokana na yeye kutokuwa karibu hapa Dar es Salaam na vitu kama hivyo. Unahisi siku leo watu wataendelea kuipokea vizuri show yake? Yeah, watu wataipokea kwa sababu watu nyimbo wamezisikia, album wameipokea. Kwa hiyo huu ni muendelezo wa kuendelea ku preview album. Kwa hiyo nafikiri kila kitu kitakuwa sawa tu. Kila kitu kitakuwa sawa, kipo sawa, watu wanaendelea kusikiliza album na mwenyewe leo yupo pia. So naona ni vizuri zaidi. Kile ya hapo ulikopo kwenye maandalizi ama namna ambavyo alikuwa anatengeneza album yake. Yeah. So ni moment gani ambayo unaweza ku-share na sisi leo katika kipindi Harmonize anaiandaa mpaka hapa amefikia tu ya kusikilizisha leo kwenye kiukweli wakati Harmonize anaandaa album alikuwa apumziki wala halali kabisa, yani ni muda mchache sana alikuwa anatumia kupumzika, sababu kama unavyofahamu kuandaa album kazi kubwa, sio rahisi. So muda wake mwingi aliwekeza kwenye kurekodi, muda mwingi aliwekeza kwenye kuwaza kitu gani afanye au kitu gani aimbe. Kwa hiyo moment ambayo unaweza kushare na mashabiki wa Harmonize, mashabiki wa Konde Gang, kwamba muda mwingi aliutumia kwenye album, hakuwa anapumzika. Hakukuwa na ushiriki wako kwa namna moja ama nyingine katika maandalizi ya hiyo album? Lazima uwepo, kwa sababu sisi wote tukiwa tunafanya kazi studio lazima wote tuwepo. Kwa hiyo ni kuna baadhi ya vitu mule mimi pia nimevifanya, ama japokuwa sipo kwenye album, lakini vitu vingi tu nimevifanya, tumesaidiana as a team. Unajua lazima tushirikiane kufanya kazi kwa namna moja ama nyingine. Unajisikiaje baadhi ya watu, sio wote, ambao wanatokea tu kwenye mitandao ya kijamii kuiponda album na kusema kwamba ina mapungufu yoyote kwa namna moja ama nyingine? Unajua kila shabiki ana maono yake. Huwezi ukamzuia shabiki kuzungumza chochote ambacho anajisikia kuzungumza. Kwa maono yetu sisi tunaona album ni nzuri, watu wameipokea vizuri. Si kila shabiki atakubali hilo. Wapo ambao watakaopinga. So hayo ni maono yao wao wenyewe. Lakini album imepokelewa, watu wanasikiliza album na bado wanaendelea kusikiliza album. Kwa kazi ambazo umeachia kwa mwaka 2021, unadhani zinatosha kwa mashabiki zako ama kuna yoyote hujawatendea haki? Siwezi kusema kwamba zinatosha, haziwezi kutosha kwa sababu bado kuna ratiba zinaendelea za uachiwaji wa nyimbo. Mwaka umeisha, lakini nafikiri mwanzoni tu mwa mwaka hapa mashabiki wakae tayari, wataona chochote kutoka kwa Kili. So vitu ni vingi, surprise ni nyingi, kazi ni nyingi. Kwa hiyo watu wakae tu tayari. Watu wanatamani kuwasikia wewe pamoja na Chidi. Ipo kazi ambayo tumefanya, lakini unajua kila kazi inakuwa na time. Itafikia time watu watasikia hiyo nyimbo, itatoka tu, lakini ipo tayari, ipo ndani. Yeah, kwa hiyo kila kitu kinaenda na time na ratiba pia.